bishop ama wale wamesimamia kanisa. Najua kwa Anglikani huwa tunasema kuna misalaba tatu. Kuna ile ya katikati ambayo Yesu alisulubiwa, na kuna hizi za kando mbili ambazo Yesu aliwekwa katikati ya Wakorintho. Ni kweli. Kwa hivyo mkiomba, mkiombea wale watu wamesimama kura ya urais 2022, naomba muombe Mheshimiwa Musalia Mudavadi hiyo msalaba ya katikati, hiyo ambayo Yesu alisulubiwa, na hao wengine naombea hii ya kando kando. Sawa sawa.